Waliposikia ombi mimi na pesa marafiki wengi walinitoroka. Kila mtu atapata na rafiki wengine wakati wa shida na wakati wa Kila mtu atapata na rafiki wengine wakati wa shida na wakati wa That's the end of it. It's very short. I'd like to invite, thank you. I'd like to invite Mary. Mary's going to do another voice for my staff. She's so